Uteuzi wa baraza jipya la mawaziri na Rais Samia Suluhu Hassan. Uchambuzi wa kina. Leo tarehe 17 Novemba 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dkt. Samia Suluhu Hassan, ametangaza baraza lake jipya la mawaziri katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Hii ni hatua ya kwanza ya muhimu katika awamu yake ya pili ya uongozi, ambayo ilianza rasmi baada ya kuapishwa tarehe 3 Novemba 2025, kufuatia ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, ambapo alipata 97.66% ya kura dhidi ya wagombea 16 wengine. Baraza hili jipya lina mawaziri 27 na manaibu 29 na limeleta mabadiliko makubwa, ikiwa ni pamoja na kuachwa kwa mawaziri 7 waliokuwepo katika baraza la awali. Hii inaonyesha mbinu ya Rais Samia ya kurekebisha muundo wa serikali ili kuimarisha ufanisi, kuleta vijana na wazoefu, na kutimiza ahadi zake za maendeleo ya haraka na haki. Muktadha wa uteuzi huu. Uteuzi huu unatokea katika wakati nyeti wa kisiasa nchini Tanzania. Uchaguzi wa Oktoba 2025 ulishuhudia mzozo mkubwa na madai ya udanganyifu, ghasia na ukandamizaji wa upinzani, hasa Chadema iliyozuiliwa kushiriki na kiongozi wake Tundu Lissu kushtakiwa kwa uhaini. Jumuiya za kimataifa kama Umoja wa Ulaya (EU) na Jumuiya ya Maendeleo Afrika Kusini (SADC) zimekosoa uchaguzi huo kwa ukosefu wa usawa, vurugu, na kushindwa kwa wananchi kutoa maoni yao kwa uhuru. Aidha, Rais Samia aliteua waziri mkuu mpya, Mwigulu Nchemba, aliyekuwa waziri wa fedha, tarehe 13 Novemba 2025, ili kuimarisha uongozi wa serikali. Mabadiliko haya ya baraza ya mawaziri yanatokana na tathmini ya utendaji wa awamu ya kwanza, 2021-2025, ambapo Rais Samia aliahidi katika hotuba yake ya ufunguzi wa Bunge la 13 kuwa anataka serikali yake ikumbukwe kwa tabasamu katika mioyo ya wananchi badala ya majengo pekee, na kuwataka wateule wake kuwa na kasi, ufanisi na nidhamu. Kulingana na ripoti za habari na mitandao ya kijamii, uteuzi huu una mchanganyiko mzuri. Takriban 50% ya wateule ni watu wenye uzoefu, waliowahi kuwa mawaziri au viongozi wa taasisi za umma, na wengine ni vijana wenye mawazo mapya. Hii inaunga mkono maono ya Rais Samia ya kuwahamasisha vijana, kama ilivyoonyeshwa kwa kuunda wizara mpya ya vijana chini ya ofisi ya Rais, na kuteua binti yake mwenyewe, Wanu Hafidh Amir, kama naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Pia ameunda wizara ya kazi, ajira na mahusiano, iliyobadilishwa kutoka wizara ya kazi na maendeleo ya vijana, na kuhamisha wizara ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, kutoka ofisi ya Rais kwenda ofisi ya waziri mkuu. Mabadiliko haya yanatarajiwa kuongeza uaminifu na mafungamano, kulingana na taasisi za kimataifa kama Institute for Government, IFG, ya Uingereza. Mawaziri 7 waliokuwepo katika baraza lililopita lakini hawajateuliwa tena. Kama ilivyotajwa katika swali lako, mawaziri 7 waliokuwepo katika baraza la awali 2021-2025 hawajarejelewa katika uteuzi mpya. Hii ni moja ya mabadiliko makubwa na inaonyesha mbinu ya kupunguza uzito ili kuleta wapya wenye nishati. Hata hivyo, wote hawa watadhibiti madaraka yao kama wabunge katika bunge la kitaifa. Hapa ni maelezo mafupi ya kila mmoja, pamoja na mchango wao wa awali na sababu zinazowezekana za kuachwa kwao, kulingana na uchambuzi wa habari na mitandao. Hussein Bashe alikuwa waziri wa kilimo 2023-2025. Bashe, mbunge wa Nzega mjini, alisimamia sekta ya kilimo ambayo inachangia 25% ya pato la taifa. Aliteua ili kuimarisha kilimo cha umwagiliaji na usalama wa chakula, lakini ripoti zinaonyesha changamoto kama ukame na gharama za mbolea. Baada ya uteuzi, ameshukuru Rais Samia kupitia Instagram, akiahidi kuunga mkono serikali na kumpongeza mrithi wake, Daniel Chongolo, mzalendo na mkulima.
Sababu inayowezekana: tathmini ya utendaji ili kuleta vijana wenye mbinu za kisasa za kilimo. Innocent Bashungwa alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi 2024-2025. Bashungwa, mbunge wa Karagwe, alisimamia usalama wa ndani na usajili wa watu. Alikuwa ameshughulikia mambo kama ghasia za uchaguzi na usalama wa mipaka. Kabla yake alikuwa waziri wa ujenzi 2023-2024, ulinzi 2022-2023 na TAMISEMI 2022. Kupitia Instagram, ameshukuru fursa alizopata na kuahidi kuendelea kuunga mkono maono ya Rais Samia, akisema sasa atapata muda wa ziada wa maendeleo jimboni. Sababu: mabadiliko ili kuimarisha mahusiano ya ndani, hasa baada ya mzozo wa uchaguzi. Doto Biteko alikuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati 2021-2025. Biteko alikuwa mmoja wa wateule wakuu wa awamu ya kwanza, akisimamia nishati na madini na kutoa mchango mkubwa katika miradi kama Stiegler's Gorge. Kama naibu waziri mkuu, alisaidia uratibu wa serikali. Kuachwa kwake kumesababisha mjadala mkubwa, kwani alikuwa na uzoefu mkubwa. Hakutoa kauli rasmi hadi sasa, lakini inatarajiwa atarudi bunge. Sababu: kurekebisha muundo ili kuleta wapya wenye nishati ya kijani na maendeleo endelevu. Suleiman Jafo alikuwa waziri wa viwanda na biashara 2022-2025. Jafo alisimamia viwanda na biashara, akichangia maendeleo ya viwanda vidogo na ushirikiano wa kimataifa. Alikuwa na mchango katika sera za uwekezaji. Kuachwa kwake kunaweza kuwa kutokana na hitaji la kurekebisha sekta hiyo ili kuimarisha ushindani wa kimataifa. Jenista Mhagama alikuwa waziri wa afya 2021-2025. Mhagama, mbunge wa Iringa mjini, alisimamia afya wakati wa janga la COVID-19 na programu za chanjo. Alikuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha hospitali na dawa. Kuachwa kwake kumesababisha wasiwasi, hasa kwa sababu alikuwa na uzoefu wa miaka mingi, aliwahi kuwa waziri wa maendeleo ya jamii. Sababu inayowezekana: kurekebisha sekta ili kuleta mbinu mpya za afya ya kidijitali na maendeleo ya vijana. Dkt. Pindi Chana alikuwa waziri wa maliasili na utalii 2023-2025. Chana alisimamia maliasili, misitu na utalii, akichangia mapato ya nje kupitia watalii. Alikuwa na mchango katika hifadhi za wanyama na misitu. Kuachwa kwake kunaweza kuwa ili kuleta wataalamu wapya wenye mbinu za utalii endelevu. Sababu: hitaji la kuimarisha utalii baada ya mdororo wa watalii wakati wa janga. Dkt. Damas Ndumbaro alikuwa waziri wa katiba na sheria 2021-2025. Ndumbaro alisimamia masuala ya katiba na sheria, akiunga mkono mageuzi ya sheria za uchaguzi na haki za binadamu. Alikuwa na mchango katika kushughulikia madai ya ufisadi. Sababu inayowezekana: kurekebisha ili kushughulikia mzozo wa uchaguzi wa hivi karibuni na kutoa nafasi kwa wapya wenye mbinu za kisasa za sheria. Athari na matokeo ya uteuzi huu. Chanya na matarajio: wananchi na wataalamu wamesifu mchanganyiko wa vijana kama Joel Nanauka, waziri wa vijana, Paul Makonda, waziri wa mambo ya ndani, na wazoefu kama Khamis Musa Omar, waziri wa fedha, Anthony Mavunde, madini, Mahmoud Thabit Kombo, mambo ya nje. Hii inatarajiwa kuongeza kasi ya maendeleo, hasa katika vijana, ajira na mahusiano. Hata hivyo, uteuzi wa binti ya rais na mwana wa Jakaya Kikwete, Ridhiwani, waziri wa utumishi wa umma, umesababisha ukosoaji kwenye mitandao na madai ya familia, biashara na ukiritimba wa simu. Changamoto: uchaguzi uliosababisha ghasia na kifo cha wengine unaweza kuathiri uaminifu wa serikali mpya. Rais Samia ameahidi uchunguzi wa vurugu, lakini upinzani unaendelea kushutumu. Pia, uchumi unahitaji kuimarika ili kufikia malengo ya 2030.
Ujumbe wa rais. Katika hotuba yake, Rais Samia alisisitiza kuwa baraza hili litakuwa na dhamira njema ya kuwatumikia wananchi kwa upendo na ufanisi, na kuwataka wateule kuwa wepesi ili kufikia maono ya Tanzania yenye ustawi. Kwa muhtasari, uteuzi huu ni hatua ya kimkakati inayolenga kuboresha utendaji wa serikali, lakini utahitaji ushirikiano wa wote ili kushinda changamoto. Wananchi wana matumaini makubwa na wataalamu wanasema ni fursa ya kurekebisha makosa ya awamu iliyopita.